akiwa ni kocha mkuu wa Harambee Starlets akatoa kauli yake, mwana Halima akatoa kauli yake, Dentrix mwenyewe Shikangwa yule ambaye alibuka kwa mfungaji bora akatoa kauli yake baada ya kurejea nyumbani na taji la CECAFA. Tuwasikie. Mimi kwanza naweza shukuru Mwenyezi Mungu juu mbali tumetoka na sasa hivi tumefika. Ni kazi yake, so mimi naweza sema jana haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kabisa sisi kama Starlet juu tulikuwa at least na kidonda, sasa at least tumefinika. Kidonda ni tulikuwa nao ni yenye tulipigwa na Zambia juzi kwao. Yaani tulikuwa tungewin ama tungedraw tungeenda pena na to qualify. So tulikuwa na kidonda lakini tulisema it's not over. Sisi tukamua juu CECAFA tusingetoka juu tumefungwa na Zambia. So tuliambiana tu kama wachezaji, tulijipia moyo, tulijipia heart na sisi tunaweza, si hatu sina wachezaji wazuri kulinganisha na timu zenye ziko kwae. CECAFA zilikuwa na sisi, though watu walikuwa wanasema hadi wa Kenya tumewekwa group of death, lakini sisi kama wachezaji Ethiopia sasa hivi wamekuwa rahisi kwetu, Uganda, Tanzania vile vile pia vile tuanza kufunga wao hata watufunga tena. So pia ikuwa rahisi, timu zilikuwa zimejipanga, lakini after all sisi tulikuwa tuna nguvu zaidi kuliko. Safari inaanza kwa kweli. Nafikiri ukiangalia katika speech ya president ameongea kuhusu preparation, na hii ndio kitu ya maana sana kwa sababu nafikiri katika olimpiki tuliweza vile amezingatia tulipata siku tano, unaona, na mimi kama kocha preparation ya team at least minimum days 14 days kama ni mbaya sana 10, kwa sababu kiangalia Zambia ni timu ambayo nafikiria sisi kama Starlet tulikuwa nzuri zaidi kuwashinda, lakini waliweza kukuwa na siku 14 katika preparation. So nothing na ilikuwa ni back to back match, so hapa normally tuliluzia our last lot to the Olympics. Na ukiangalia vile vile tukicheza na Tanzania kule, Tanzania alikuwa miezi mitatu katika camp. So mimi nafikiria sisi kama inchi inafaa tu confederation na ministry of sport wakubali kwa lugha ya kimombo ambayo inaita kuwekeza ama investment kwa preparation, kwa sababu hiyo ndio azimio yetu, kwa sababu tukiangalia ile Kipchoge ngeweze kushinda katika ile Inois aliweza kukuwa prepared properly to make the history. So nafikiria hii history yenye kina dada amefanya leo kupata kombe cha kwanza katika CECAFA ikuwe ni nguvu yetu ya kuzingatia preparation katika national team zetu. Mimi nafurahi sana kwa sababu ni challenge kubwa kwa top scorer kwa game kubwa kama hiyo. Alright. Safari yako imekuwa ni ile umekuwa umeshiriki katika shule, mashindano ya shule za upili, ukanawieta ukaendelea, ukaingia kwa timu ya taifa. Unahisi vipi safari yako generally na sasa unaiwakilisha Kenya? Mimi kitu nafurahi na support shule yangu na inanisupport, ndio kwa maana niko hapa sasa. Azimio lako labda ndio safari bado inaendelea, lakini azimio lako ni gani? Tunaweza angalia ukawa mmoja wa wale wachezaji mbeleni kutegemewa na timu ya taifa? Yeah. Utakuwa unaangazia nini hasa wewe? Nini hasa unawania kurekebisha katika safari yako? Nataka nikuwe mtu kama yani mtu anacheza acheze game zile za majuu. Yeah. Lakini mchuano wenyewe wewe ulionaje ukimalizia? Ilikuwa poa, but tumepata challenge kubwa huko tena. Challenge gani? Tumepata timu zenye zikoko ni strong, si peke yetu ndio tulikuwa strong. Kuna timu zenye zikoko strong zikatupatia challenge tena.